Simu imecheka inakuwa ni simu ina gani? Simu imechakwa ni simu imekuwa vibaya. Mm. Kama aje sasa? Sema unaweza simu tu imekuwa tu vibaya. Sema ukiwa kama ukiwa kama kwa mat. Mm. Ukiwa kwa mat na umeweka side ya dirisha. Mm. Ukiwa umeshikilia simu hivi, yeye imecheka. Kwa majina, natuwa Joshua Ochieng. Joshua Ochieng? Mzaliwa hapa hivi Madare, mzaliwa hapo Madare North Hospital. In the year 2001. Nimegrow, mili msetu nimegrow kwa hii area, huku hivi kwa slums. Na nimegrow, nilikuwa na mzae na mkoro, lakini... Sista, mulikuwa wangapi huu mkwanza? Kwa hini. Nilikuwa... Nikona mzae na mkoro na tuko watu waine design maboy wawili na mademu wawili na mimi ndo boy mdogo, yani mimi ndo second boy na wenyewe wanipata watu ni mademu. Boy alikuwa anafanya kazi gani? Mzae alikuwa anafanya hizo kazi za jua kali za kujenga hizi masanduku za watu za chuo. Ma hizi makara vitu kama hizo za chipo za kupika chipo. Hiyo shughuli inakuwa hapo hiyo kama mkunji. Hapo ndo alikuwa anapiga shughuli. Mother Mwaza na hiyo time, alikuwa kana chono nda fish hape viju kwa rodi. Sana mi nimechopi hape hivi Magare Foe, enye saini edumare. Hapo ndo nimechopi ya kutoka class 1, hadi class 8. Sana nimada class 8, nika pata 301, nika pata 301 max. Nilikuwa kana dei, ene shule nye nilikuwa kana interest yangu. Ilikuwa ni boarding school, lakini saa sikuweza kuenda kwa hiyo boarding school. Njia yenyewe mapato iko kwa fine, yani mzee niseme hakuwa stable ile, yani anaweza manage kunilipa hiyo boarding na baada ya shughulikie bro yangu na ama sisi wangu wawili. Sasa hapo nilibaki kabaki, tumerelocate tukarudi tukaenda Kisumu. Sasa ikakuwa nenda nitafutiwe shule huko, niingie day school huko. Nikana nikaingia day school huko hivyo. Form 1, hapo nika join form 1, hiyo nikuwa ni 2016. Form 1, nimechop tu form 1 hiyo mwaka mwaka nimechop fiti. Sasa tukiingia form 2. Wajua tu mambo ya vijana, kiburi, kaza kuingia, ama pia pressure. Mwaka anakwambia vita tire. Mwaka anakwambia kama tukule mogoka. Mogoka ziko Ocha? Yeah, mogoka ziko Dumo, ziko za... Oh, Kisumu. Ulikuwa na soma tu hapo Kisumu, karibu Kisumu Center? Sasa mimi mwenyewe nilikuwa siku hapo Kisumu Center. Kutoka hapo hivyo hadi mahali, hadi Ocha yetu kutoka kwa center hadi kwetu, ni soo mbili. Lakini mimi nilikuwa nasomea huko Dala. Lakini sasa ama mabeste wenye nilikuwa nao wengi, wengi wao walikuwa vile mimi nilitoka huku nikaenda Kisumu. Hadi wao walikuwa wametoka Kisumu tao hizo slums za huko. Wakaenda huko. So kuna tulipatana nao. Design ilikuwa kani wikendi. Wananipeleka maraundi huko Kisumu. Hapo ndo nikaanza kula jaba, kuvuta pegi. Kwenda hizi maregerege za usiku, kutembea usiku. By this time ulikuwa na miaka ngapi? Hiyo nilikuwa na 17 years. Ndo tukaanza mambo mingi hizo. Hadi mkoro alinipata hadi na jaba. Hadi tukakosana design yake. Yesu kalikupata na jaba nini hiyo? Video story. Mkoro alinipata anga tu off guard na jaba. Si mimi niko tu kwa center ile tu kawaida yetu tulikuwa ni Saturday. Tunaenda Mbogoka tao. Tunarudi na tushika tu hapo kwa center. Sasa alipata nanga na mimi off guard. Sawa. Nikiwa jaba yenyewe, tagzini imecheka, macho ni red. Yaani niko tu mwangitu. So jaribu mtakoma gate. Aliona tu hivi, hadi nikashindwa kuficha, jua yenyewe tumepatana, ndio hii, hadi akaniuliza, ni nini mbaya, hadi unakulanga hizi vitu. Nikajaribu kujibondesha, jubao tulikuwa na mamore, sasa ikabaki hadi nimejibondesha, nikapata hadi nimebondea moko, nikapata hadi nimebondea moko, Roma. So ulikuwa unabondea ukimwambiaje? Nikimuletea zile za, wewe achana tu na mimi hadi hiyo shule itanisaidia. Hiyo time bado sikuwa nimejua life ya huku nje. Ile tu vile unaweza ambia, yani mkono anaweza kuambia kitu, wewe unatumi kama anakuambia, juu yenyewe bado uje experience, unajua. Lakini ukija experience na unakuja na unasema kweli, kumbe nilikuwa naambia ngo ukweli. Sasa tukabondeana na Mkoro. Mkoro tu kwa tunapatana naye sana.
itakuwa itakuwa di hiyo siku vile sio nirudi home kulikwaje eh basi nilirudi home Morocco au ni bondea hadi hadi siku pengo mashuksha hadi siku langi kitu ya siku aku kuseti kwa mbuyu bado ale hiyo sasa hadi mashuksha kunipatia akanionyesha hiyo story lazima baba yake aje lazima babangu ajue I mean nikajibondesha bado nikatoka nikaenda jumbani zao vitu zangu zilikuwa zimenishika akapiga mzae tenje samzae pigiwa tenje by that time hadi mimi nilikuwa na simu akampigia mzaka nipigia zana niliza nini tena mambo mingi hadi jana nikapata nimeongea na mzae pia mbaya ajue yeye mavitu sawa nikabongesha hadi mzae mbaya ikakuwa siwezi enda huko kwao mzaa kanionyesha wezi niongelesha mbaya ukule kwangu ishi kwangu si kama kitu sasa nimetoka toka hapo hivyo hiyo nikiwa form 2 nikiwa form 2 nikakuwa sasa shuleni kama nimeacha niliachanga shule kitu kama 3 months siendi junye siendi juo mwenye hakuna bezi hakuna kitu ya kukula seti hakuna ati hakuna iko lakini sasa mimi nitasipatani na hawa watu na ni familia ya na ni familia yangu kidogo hivi ka wania hivi sasa kufika sasa wewe ulikuwa wapi hiyo time hizo ma time yote ulikuwa hiyo ma time nilikuwa kana mori wangu fulani mori wangu ume tu hiyo gang tu yangu hiyo au wenye walituma nianze kula mogoka tulikuwa tunakanga naye alikuwa tunakanga naye kwa haki Zenadi ya wasewa kwa ndengi vako zangu. Hapo nikakuja, ikakua, iyo sana nikiwa form 3. Nikiwa form 3 yenyewe, nikarudi, nikaona, Mokoro. Ikabaki nimeenda, nikabonga na Mokoro. Nilifanyika ndo kamwasae, wacha nilipige peace talk na Mokoro. Mambo ilikuwa, yani maisha ilinilemea, niseme maisha ilinilemea huku inje. By that time, nikuwa raisi vya nilikuwa nafikiria. Huko vyo niocha. Mimi hakuna shughuli yote nilikuwa najua. Unaona? Sasa sikuwa kadi nakula. Yaani nilikuwa tu nahangaika, yaani vitu mingi, yaani skuli, yaani sina dima, yaani nguo zenyewe niko nazo ni zote zimevaa kwa mwili. Unaona? Alafu pia nashinda asubuhi hadi jioni ni mabangi tu. Hadi nikakuja nikaona ni kama mimi nafanya ufa. Nikabaki nirudi nibongeshe Mokoro. Na Mokoro pia yeye mimi nirudi nikambongesha hadi akapigia mzae. Akanionyesha mzee, akanionyesha hapa hivi nikuwe. Hapa ni kwenye. Si kama kitu nimerudi. Ni kama dafodi. Hiyo masatu shabonga na Mkora ni tunaelewana hadi mzae. Ni kama dafodi. So uliwacha na ile gengeng? Hiyo gengeng niliacha. Sa after kumaliza sasa form 4. Sa vile mambo, vile yani vile nilikuwa nikaona, vile nimemada hapo hivyo form 4. Itakuwa, yeye sezi lalanja. Ya nafandifa ya manguo. Unafatuka tu yani nafatuni kwetu na doko kwa pori na siendi kazi sijui vile yani nikiwa kwa Kisumu kutafuta doko ilikuwa ni ngumu na nilipanga na mori wangu mmoja alikuwa hadi anani trust mbaya sana unaona sasa ikabaki nilipiga hivi chini nika reflect nikasema kama huko hivi shaguku kwa hivi na huko hivi Nairobi afadhali hadi nilikuwa naanza kutoka asubuhi hadi jioni siwezi kwa 100 ama 200 unaona Sasa ikatuma ule boy wangu nimemuumiza ufa, na nikamuumiza simu, nikaziuza, ndo nikuje huku. Unaona? Ambapo niliacha cash kwa hiyo umri wangu mpaka saa hii. Yeye ni kama ni deni. Juadi ajai niona kutoka hiyo siku hadi saa hii. Kutoka nimeibia hizo vitu. Nitoka huko hivyo nikakuja. Nikakuja huku hivi. Destination yangu ya kwanza ilikuwa ni Mandare. Juu wenyewe huku. Huku ndo mali nilikuwa nimezaliwa. Design yani najua huku. Najua huku hivi fine. Nikakama. Shuka huku hivi, shuka country basi, nikakuja hadi huku. Yo day one, nilikuwa bado na guys. Hadi sikulala. Yes, nilikula mogoka hadi asubuhi. Ulikuwa na pesa ngapi ni kwa bagina? Nilikuwa na kitu kaa jongo ine kwa pori, ine after ile fair. Yo day one, hadi sikulala veli sika huku. Nilikula mogoka hadi asubuhi. Mchana, nikaenda nikalala kwa video. Kwa video nikalala tu mchana mzima yani nimelipa movie lakini sioni hizo movie jenye mimi nimechoka si mimi nikalala siku usiku nikatoka kwa video tena nikaendea Jaba sasa ilikuwa inakuwa usiku siku mimi nakula Jaba hadi asubuhi mchana naenda nalala kwa video unaona ikakuwa hivyo 3 days
sikia hii na nyaya ganji ikakuwa inakati ikakuwa inakatika unaona siwezi kula hiyo mogoka hakuna di tena hiyo mogoka nilikuwa natuma hiyo jaba nilikuwa natuma siwezi lala unaona sababu ile bei ilikuja ikakosekana ikakuwa siwezi kula hiyo jaba design ikakuwa nalala kwa kibanda unaona ndiko nalala kwa kibanda ndiko nalala kwa kibanda kwa hizo kama vibanda hapo kutoka kwa hapo kwa hizo vibanda nikikuja tena nikakutana na Morio mwingine. Huu Morio yani niseme tumezaliwa tumejuana naye kutoka kitambo lakini by now alienda ocha. Yeye ndo sasa alirudi akaanza kunipeleka sana hizi marada za kuibaiba. Hizo sasa ni za huku, sasa ni za huko. Za kuibaiba za huku. Designer tulikuwa tukipatana naye tunanyonga mtu. Kusnatch masibu. Huo sasa ndo sasa alikuja akanifunza. Akanifunza vitu kama kusnatch simu. Siku ya kwanza hebu niambie vile mlienda kusnatch simu ilikuwaje? Ah ilikuwa tu rahisi, tena nilitoka rahisi. Sasa siku ya kwanza hiyo ni after hiyo siku siku ile nilikuwa nakula jaba na ile do nilikuwa nimetoka nayo yote. Hizo do zikaisha. Ilikuwa na yani sasa niko tu nje nimehangaika tu hivi kwa road nimesimama jenye hakuna mali naweza aenda. Sina mbele na sina nyuma. Nikakutana na Morio wangu mimi anaitwa Kevo. Akaniuliza Erda ni gani man? Anakamuonesha mzee, mi kwanza hadi nasikia hadi kidala hadi sijakula ki sijakula kitu. Aya akanionesha hajakula kitu aje. Akanionesha aje twende hii. Nenda akanitoa. Tukaenda naye hata ya kwanza ilikuwa ni huko ilikuwa ni side ya Juja Road. Tukaenda naye Juja Road. Akachukua kwa gari. Hapo namba 10 namo. Akachukua kwa gari, akachukua simu kwa gari. Na akaepa, akanionesha mwana vinyi imekuwa. Nikasema hiyo si hiyo alinibaya tu lunch. Alichukua simu kwa gari, buto explain vile alichukua simu kwa gari. Alichukua simu kwa gari, ile za jam, dirisha imefunguliwa na simu ni kubwa na iko pena. Yeye akachukua kavruta. Akavruta tukaingia hivyo bonde. Huko kwa steam tukapotelea, tukakuja tukavuka road tukaingia huku. Saturday tu, hiyo siku ile day 1 akanibaya lunch. Day 2 tena tulirudi tu hapo hivyo kwa hiyo road. Lakini yenyewe bila siku kwa na ile roho ya kuchukua hivyo yani vile yale kwa nenda nachukua yani siko nimezoea day 2 sasa yaje ndo kwa tunafaa tuchukue day 2 ili iko kwa gari ile kwa ni mtu ako nayo na iko kwa po na iko kwa pori sasa ikakuwa ni aje mimi nakushikia huyu bwana yeye sana ananishikia na mimi nachukua sasa yeye alimshika mimi kwenda kuchukua ile designer anapiga kanduru mimi nilikimbia nikamwacha hapo sawa. Niliepa nikamwacha. Lakini vile nilimwacha yeye alichukua na akarudi na akarudi nayo na akanionyesha wewe jana nilikubaya lunch. Leo nimekupeleka kazi ukashindwa. Ikakuwa ni leo yakau. Leo yakau kata next time tukirudi unachangamuka. Sio siku nikatulia tu hivyo nikakuwa udui akapiga tu mastarehe zake. Saturday 3. Mimi ndo sasa nikamtafuta. Mimi sana nikamtafuta. Tukaenda hiyo sasa hiyo kumtafuta hiyo day 3. Akanionyesha huko tutaenda siku mbili. Leo siku ya 3 twende huko. Tukaenda barabara nyingine ya juu ya Supaiwe. Huko ndo akanishikia mtu. Alikuwa anapanga. Alikuwa anapanga yeye. Ananishikia mtu. Nikachukua. Sasa ya pili leo nilichukua. Sasa hiyo ya pili tuliparticipate. Unaona? Na tukaenda ikauzwa. Tukakula share 50-50. Ndio nilikuja nikaona wewe. Yaani usibilitie dakika tu kidogo hata tujamaliza 5 seconds. Kidogo hivi uko na miti tano kwa pori. Kila mtu alikula miti tano tano. Tukakula miti tano tano tulitoa tukafanya miti 10. Sasa ikakuwa ikakuwa sasa damu imechemuka naona kumbe uradi iko. Ikakuwa sasa siogopi unaona. Nikakaza tu roho. Ndivyo ndo tumezidi na yeye man, tumechaina huyu man, tumechaina yeye. Lakini alibambwa. Hiyo siku alibambwa mlikuwa naye. Alibambwa. Hiyo siku akibamba tulikuwa naye bado. Hebu tupige story. Hapo ndo huyu mwana bambwe. Simu nilikuwa nimecheck. Ili sasa ilikuwa ni handbag ya mdenge. Amebeba handbag. Ilikuwa ni wapi huko? Huko usaidia ya Supaiwe. Ameweka simu na simu iko nusu hii. Simu iko nusu hii nje. Udem. Mimi ndo nilichukua simu. Yakastua ule mama anayopanga ule demu. Amstua ule demu akatoka mbi. Akatoka mbio. Kumbe uko bahati yetu. Ni kama niseme hiyo siku tukatu tumengojwa. Juu venye tu tulichukua tu hivi ha. Mbia ikaanza.
yali bambo lakini mimi nilihepa nikaenda nikaenda yani kama chakame bambo na manjege juu ule madam bila anaweza kupiga kelele anaweza kupiga kelele na tuko pale hivi juu au masoja wote wakatokea wenye wanachunga KCA wale wa NYS pale hiyo traffic au masoja wakatokea mimi kitu nilisaidia nilivuka barabara nikaendelea saidia huko wole na the opposite side. Yeah, mimi nilivuka iwe mbio nikaendelea side. Design yeye yeah, yeah. Ule madam saya alibaki niende anamwanga anamuona. Na watu pia wanakuja, wanakukimbiza na kashifu. Mpaka saa hii au kwa hiyo nda. Alibamba mpaka saa hapo hiyo nda. Hilo nilipatch, mimi ndio nikaenda. Vile ulifika home na umepatch na umsa kuona na lakini wewe ulifika huko na simu eh mimi nilikuwa na kwa pori jimi ndo nilitoa na vile nilitoa mimi nilivuta spy ndio kitu nilitoa time eh bado mimi nilikuwa nimevaa black yale kwa nangu si ni reflection design kwa nilikuwa ni usiku mchana eh ilikuwa ni asubuhi oh. Ya asubuhi asubuhi 5 mimi nikachukua hiyo mimi nikapatch nao yale nenda kabamba mimi nilienda nikauza tenje nikakula tio ndo yote uliuza donga ndeli kwa mti saba. Nikaiuza. Nikachukua ndo yote, ndo yote. Jiali kwa mebambo. Wewe ulikuja kujuaje mebambo? Eh? Wewe ulikuja kujuaje? Nilitoka huko hivyo nikafika hadi hapa. Unajua kuna ile time tumetoka na wewe, si tumetoka na wewe tumeenda na wewe shughuli. Tukitoka na wewe kwa shughuli unajua tuseme watu ndio kitokea design watu wanaepa. Sitaangalia vile utakimbia na pia wewe utaangalia vile mimi ndakimbia. Itakuwa ni tuwepe tupatane mbele. Oh, kila mtu anakuwa kivi yake. Eh, sasa kuwepa mimi nikakuja nikafika hadi hapa. Mimi nilikuwa tu nimekalia hii tile, kulikuwa na tile kubwa hapa. Hiyo tile ndo nikakuja tu nikakalia. Nikakiduka ngati nini sikashindwa. Eh, ile jamaa akuji. Jisi mara ya kwanza, ni mara mingi tunachananga tunapatana huko. Inaonga ni hivyo, eh, kiwa mambo ikiwa mbaya, tunatokana, tunakuja tunapatana huko. Sasa hiyo ni ni ukuja huku vina tulia, kitu dhati mene, suma na tokei. Sadi misa niko na wasiwasi, juu niko na tenje. Niko kwa puri yangu, mito niko nayo. Lakini mtu nilikuwa na yeye, amebaki huko juu. Sasa nika tulia, nika kwa na wasiwasi. Hivi kwenda kufika kitu sangapi, hivi ikelekea saa sita po lunch. Nikaenda kula lunch kwa hoteli fulani huku hivi mbele. Huko ndo sasa nikapatana na muri wangu. Ndo sasa yenda sasa akanionyesha ule mahali ba. Sasa nilijulia kwa moro yangu mbe tulipatana naye huko kwa hoteli. Yenda aliniambia man ule jamaa alibambo. Lakini by the time akiniambia hivyo, hakuwa anajua timi nilikuwa na yeye, unaona? Yeye pia anajua tu hadi yani ajui kitu yote. Yeye anajua tu ile maana amebambo. Lakini ajui alibambiwa wapi, alibambwa kwa nini, na alibambwa wakiwa na nani, unaona? Mimi nikakanyagia tu hiyo story hiyo tu rahisi. Nikatulia. Ule mwana alisabu kituka miaka mbili, akatolewa, akaenda rocha. Alitolewa? Yeah, alitoka, after 2 years. Alitoka, akaenda isha ajo. Wewe uliendelea, after hapo uliendelea aja after kusikia mishiko? After hapo vio, wajua ilikuwa tu ni wasiwasi niyo siku tu ya kwanza. Lakini kifika kesho, yes, wajua naishi na Mungu, kifika kesho mwana, tutangalia ya jana, tuwezi kanjaa. Unaona, na tiyari, mila jovile, nazata miipate. Naona. Aisimi nikaendelea tu mambo. So ulikuwa unaenda one man? Na snatch, ee. Nishani ulichapu snatch. Sani kwa peke yangu, kwa tumi na snatch. Na lost. Na snatch. Solo tu? Na lost, ee. Snatch wajua si mambo mingi. Ni, ee, nimechukua, nimetoka na mbio, utanifuata. Ama nachukua na nakandaza, natawa panga. Uwezi naimbia kitu, sindia? Ndabaki niwendo uwenda. Ee. Mambo ya kujeza kwa mingi design. Nini liku ni wizi gani ulienda kukafanya ikakuletea ngori hatari? Ngori pande yangu sasa pande yangu mimi. Hakuna nyesha ileta ngori mimi pande yangu personal. Lakini mabori wengi wamebebi, hadi wenye nawajua. Wengi wamebebi. Kuna wengine wamebambu, unaona. Sasa hapo ndo bado nilikuja na kakaa chini bado naona hizi vitu siwezi shinda mimi iba daily, unaona. Wezi iba daily. Ni wizi gani ushefanyaga ukapata ganji mingi sana ukasema kumbe kiti iko na ganji? Snatch scene. Uli snatch simu inakaje? Uli snatch. Uli snatch kama ilikuwa ni kama 19 zikitokea.
Nilichukua moja bro kana patia 15,000. Naona. Sasa kuja nikaona ah hii kazi ni rahisi. Kama ninachukua tu hivyo na nimepotea nimeenda nikaona 15,000. Sasa sasa hizi tafuta kazi. Naona jitu hadi uko na ganji kwa kweli. So ulikuja ka set up nyumba ukaanza ku stay. Kuna keja hapo hivi nilikuja nikachukua hii keja. Nikaanza kuishi. Na pia wajua pia uwezi siwezi sema pia ni ati nitakuwa na ibadili unaona. Nikaanza ukani kama pia inanitoka toka jenye mamori wengi wamebambwa. Wengi wenye wamedeli. Nataka uniambie ile unajua si ulikuwa unafanya nini si ndio? Na zako zilikuwa successful, si ndio? Successful eh. Hakuna ile siku ushaishikwa. Sijawahi. Hakuna ile siku ushaipigwa na mob. Sijawahi. So wewe ni point gani yenye ilikuwa like eh manze? Wacha niache wizi. Nini ilifanyika? Because mpaka kuna kuoga na hiyo trigger point, ndio? Kitu inafanyaga, eh manzee wacha niache udingo. Mamori. Mamori wa mededi. Mamori wangu sasa ime ni mamori wangu tulikuwa tunapigana nayo shughuli, lakini sasa ati walibedi tukiwa na wamenituka hiyo shughuli. Na kila mtu amenituka pia. Yeye pia anakuja anakaona, eh kama ule na leo mededi. Yaani watu kama waine wana dedi kwa mwaka mmoja. Watu unajua, ni mabeste zako wote. Eh na unajua wenyewe huyu nayo au ndo tunaingia na leo shughuli wakadedi watu wengine hiyo ni mwaka mmoja eh na kuja nikaona mzee hiki tu kumena kwa gani wewe unachukulia kani mchezo lakini ni kwa gani serious unaona eh ndio nikuja nikaanza kuona eh aida yani nilikuja pia kanitoka tu yani aida yani unaona tu hadi nitulie nikaona man freedom ni muhimu vile wewe boy wangu nilibambwanga kabla ndo atoke. Ela nilipigia story ya vitu nilikuwa naona huko mara alikuwa amebambwa. Kwa alirudigi? Alirudi kabla saa ende ocha. Tukakaa kana yeye kidogo. Enda kwa nipigie sasa zile vitu zenye yame ona huko vitu amefanyiwa kwa jela. Kwa jela tu mambo mingi tu za huko. Akaniambia zote unaona. Hadi mimi pandao nikakuja tu nika. Yaani roho ikaanza tu kutoka si mbona. Roho ichafuka tu na hizo mashughuli. Juu unaona mbona niko na ganji, ati nimechai, niko na jongo 15, ndiyo niko na yoka pori, lakini sezi kabizi yetu. Unaona, naidai juu, hadi kwako yani sawezi kaa. Ndiyo pesa uko na, lakini ya une ile freedom, yanye, uko tuna wasiwasi, unajishuku shuku saa zote, juu venye kumeza tuwa. Unaona, nikakuja tu, nikantoka tu kwa roo, nikaacha, nikaiacha, nikaza tu kuacha tu mambo mingi tu, pole pole tu. So ulifanya actively from miaka ngapi crime? Kutoka 2019 mpaka 2023. Hiyo miaka election na siwezi sema hapo na watu wameiba hiyo 20 hiyo miaka election hata wenye siwa hizi walikuwa wanaiba unaona. What do you mean hata mtu mwenye siwa election siwa nini? Ojo election ni boom rush hizi design. So ojo unaonanga election unaonanga polisi yako na tear gas. Anawapiga ndo msiharibu vitu. Lakini sasa vijana kwa option kama usijui wa option kama hizo vijana huchukulia advantage tunaona. Senye atama polisi wanatukimbiza hivi akutupeleka tunaiba nyonyo itakuwa ni yani sijui nikwambiaje lazima tutajipata umechukua hata kama utaki lazima tutaiba jini mingi unaona baba anatoa hapa hivi anatuingiza hiyo barabara sisi tukimzindikisha. Sisi tuko kwa shughuli ya siasa. Sisi tuko kwa shughuli yetu. Ambapo sisi shughuli yetu hapa ni kutafuta dola. Chapa ile simu imecheka. Hadi kunyonga watu. Waje kwa barabara. Waje kwa hizo mambo. Simu imecheka ina kuoga ni simu ina gani? Simu imechakwa ni simu imekuwa vibaya. Kama aje sasa. Sema unaweza simu tu imekuwa tu vibaya. Sema ukiwa kwa mat. Waje ukiwa kwa mat na umeweka saidi ya dirisha. Ukiwa umeshikilia simu hivi, hiyo imecheka. Mimi naiona. Naiona hivi design. Naweza chukua TV rahisi. Hiyo ni yenye imecheka. Yuko hapa na mwenyewe yuko rada mwenye. Yenye yuko kwa mfuko. Na yuko kwa mfuko ndani yote. Yuko kwa mfuko lakini tuseme hivi. Unaona? Hiyo imecheka inatoka tu peke yake. Hiyo ndio design imecheka. Hiyo ni simu imecheka. Imecheka. Unaona? Hiyo ndio stage imecheka. Ama bado tuseme yani asetie yote tu yenye unaona mwenyewe yani akonayo
na ni ya value lakini yeye vile ameishika hajaishika ni kama yani hajaishika hadi na nguvu sana vile unajiweza una concentrate na hii design mtu akikaa anaweza ichukua anaenda nao rais design ume concentrate kwa simu haujui nani ako huko na nani ako huko eh hizo ndo zimecheka yani unachukua tu rais mimi utastuka tu nastuka mimi wacha nikuulize ni regret gani unakoga na life yako regret gani unakoga na mimi regret gani unakoga na regret jo mimi regret hivi boy wangu fulani alimadia buku kilambu alichomwa unaona tizenadi mimi napiga ngayo story hivi nasema tu alive ningekuanga tu hadi ningekuwa tu na uwezo mwenye leza yani hadi sije nasema ningekuwa tu bila nazarudisha mali watu nazarudisha mtu wae ma ningerudisha huo boy wangu jeneni regretting nasema hizi vitu yani jutia kitu tu ndogo na tumu dead man nini ilimfanya hiyo sio kama mlikuwa naye sikuwa naye alikufia kwa sababu ya Kiabu walikuwa wameenda shughuli gani shughuli kwa ni robbery walikuwa wameenda kudunga mtu na bag ikakuwa bag imetoka imeenda lakini yeye alikwamiwa na walikuwa na pikipiki unaona huyo complainant alimkwamia unajua tukiwa na wewe shughuli complainant huyo mwenye tunamuibia akukwamia unaona kama tuwezi kama ndio kwa hizo kusaidia hapo hizo kusaidia unabaki unabaki tu hivyo rais so why una regret sana ndio vile nimepoteza mamori hiyo mabeste wengi sana alikuwa ni rifi yako dungi alikuwa ni rifi ndio Dizainadi masa ingine na kaivi kwa keja na medi Eni picha zama mabuyo tu zina nikiji ama duki ingia DFB Ingia DFB unaona Izo picha tu zao zina kukumbusha zina Yani unakumbuka tu mali Kitu mungu wa mnafanya na haa unaona Na hizi kitu kama hizo sikiji So hizi ndo ulikuwa nasema nye ulika chini ukangalia save lwa mebebi nye Jo ame daddy ame acha mdenge akiwa na bola Jaona di mtu yuake ame daddy Seme tu wengi wao hivyo tu yani wana dead hadi design hadi adu naambiwa tena ni ame dead hadi wezi amini unaona ni kama unadanganywa mimi kutoka hapo yeye jo mimi regret jo na nikaacha mgoni ulikuja ukabonga na mother na mzae hao ndio bonga nao siku hizi tunabonga fine walikuja wakajua hizi shughuli kunafanya ama ziko hizo wanajua hata nikiwa huko hivyo walikuwa wanajua juu sikuwa tunafichaga mkono alikuwa anajua na tulikuwa kama mwizi mkono wangu alikuwa hadi sasa hiyo story imefanya tumekosana naye mara mingi sana yeye alikuwa ananiambia kati hizo kwa macho yangu ndio mkono wangu si yule akokuambia ati nini alikuwa anakuambia nini mkono wangu anakuambia wewe ni mwizi si ati nini hata kuficha ati jua ni kijana yake hata kwambia ati ni mzuri unaona juu mkono pia anashindwa umani kimwambia rauka uende kazi hawezi enda hajawa enda kazi lakini hakuna ganji mkoro anachimbizwa ganji zi utoka wapi unaona sasa mkoro anapatura da yangu anashindwa uboy hapa na ganji uboy endangi kazi alinja una bai longi za duka mpya yani unabadili yani kuna tu do unabadilisha vitu ukitulia starehe kama ni jambo na kuna tuna starehe unatulia juu kuna ganji lakini kutokea hapo amile changamoto hadi mkoro wangu hadi mimi mkoro wangu anajua kwa anaweza chukua dawa yote kutoka kwangu hadi 200 hadi hizi niomba labda tu aone nimetoka nimeenda kazi na kushua kushua ilikuwa ni kazi si ati ni uongo hiyo unaweza mpatia kubali lakini tizi zingine zote tunampatia hivi mkoro wangu atakuuliza umetoa doa wapi atunena kazi hapana mimi sitakio pesa hivyo tu na ama brother zako makibroje ama mabro zako masizi wako nayo walikuwa tu sawa hakuna msee alifuata tabia zako hapana niseme tu mimi pigangu ndio nimepotea njia kwa hiyo familia yetu mimi tu ndio nimepotea hadi siku hizi jo niliacha mambo mingi hadi sisi yangu jo hadi tukipatana na yeye jo na prayer tu na mimi jenye si the nilikuwa hadi mokoro ni mbamba ndio hadi kama una parara mkorongo aliambia ngaje mzee wewe hata kama una parara uko aje usiku kitu ya mtu design mkorongo design anitambua ngali yenyewe wewe ni kijana wangu lakini
nisichukue kitu ya mtu. Wewe parara, kata nja. Yaani bora tu yani yenyewe hujaguza tu kitu ya mtu. Bora wale mbona tu hujaguza kitu ya mtu, hapo tutakoma best. Hadi uparare ukayaje. Ananiambia freedom mzee, freedom ni ya muhimu. Hiyo kwanza yule boy wangu mimi alikuwa jela ndo aliniambia. Aliniambia anga freedom. Freedom ni kitu poa. Kwanza ukiwa raia. Juenye uwezi kwa na do na ati do na kula na wasiwasi, design. Uko na do ndio ni yako, uko na kwa pori, lakini uko na wasiwa. Uko na mawasiwasi. Naona. Yeye kutembea tu vile tu tembea mzee ni muhimu. Mimi best wangu nionyesha mzee. Mimi nilitoka jela niliambia mama. Yeye kutembea tu uko tu nje uko free. Mzee ni muhimu hata kama una do. Ukatu hadi saa hii naona ngani muhimu mzee hadi naweza kosa di lunch. Lakini nakatwa di jioni. Bora tu wenyewe. Bora tu ati hakuna mtu atakuwa anakuja kukulilia sijui umefanya, umechukua, umeona ama tu ulikuwa hapa kitu imepotea. Naona, hizo nachafua jina, zinaharibu, yani nakuharibia jina, design, hadi mtuwezi kuigea hadi kazi, hadi mtu wa kuheria, juu kuigea hadi wanyota na kulangana jina. Design, kwa hati, we jina yako ni mbaya hati, hati we watana kushukushuku, sijui usipite pale, kitanyanganyiwa simu, sijui, na nindo wana pita, nifungie mlango. Naona, hadi wezi pata hadi kazi, atakani kazi ya mkono. Mbuyu mlikuja mkono? Zaza nilibonga zaa na mkoro au tulibonga na na kwa tunaelewana sasa hivi sana hadi hao wanafurahia wanaonesha kama mzee kaza tu hivyo polepo kama yeye alikuwa ni ati siku moja utakokuja kusikia fine utasikia tu fine msiharakishe vitu. So sasa hizi acha nikuulize swali moja. Kuna boy akotu pale nje akijua crime ndo bado inaweza mlipa, si ndio? Unaweza advice boy kao huyo aje? Sasa boy kao anaweza mwambia jo crime hakuna vile inaweza lipa. Na haitawahi kulipa. Juu Kenya natupishaga boy kama unaweza tu mwambia tu ma na reform tu na tafuta tu kazi. No, nataka ni ya mkono jo. Juu wenyewe pesa ya jasho yako unaikulaga fit. Nataka ni kiasi. Kuliko dhao kumi na ukona wasiwasi ri tu kule tu jasho yako hataka ni mia natosheka tu na hiyo itafunguka. Kama Mungu alikuwa anajua yenyewe utateseka utateseka, lakini kama ilikuwa ikufungukie itafunguka tu na utasikia fi. Sasa mimi nadhanisha tu boyka huyo achane tu na mambo mengi na arudi tu kwa God. Unajiona ka tu God first kwa mambo yote na kila kitu inakuja na kwa fi. Vumilia tu. Sahi tuseme. So saizi unajimudu aje like? Sahi. Mimi sahi na napiga shughuli za hizi ma scrap metal. Tunazi collect. Tunaona tunazipima, tunazijua. Hizo zinapita kwa rive. Kama hizo mapincha. Ni mingi zimejadi hapo hivyo kwa nyumba. Ndio shida mwaka sahi tunapiga. Do ileti do ati do mingi lakini huwezi kosa danja kukusukuma. Huwezi kosa danja kukusukuma 300 yao kwa siku saa nyingine huwezi kosa. Ukikaza tu ni vile tu wewe mwenyewe umekaza. Kuna skill yote unakuwa umejifundisha? Skill za hizi skills za makosa. Hapana. Je, na kosa yote. Wewe kwako unaweza taka ujifundishe kosa gani? Kosa yenyewe ndio kujifunza. Jo mimi natamani ingi tu plumbing jo nikapata ile kwa fine. Plumbing. Hii ni mjengo, si ndio? So hata mzee kama anaweza kuchukua na akufundisha unaweza kubali. Hiyo ndio kitu tu na dai mzee. Mimi hadi nikapata tu mtu mwenye ananisimamia tu hiyo course na nisoma. Ndio kwa tu fit ama tu hata mtume tunaenda na yeye. So unajua course lazima ati wende isome kwezo ma polytechnic. Bado unaweza kuwa na fundi mwenye anafanya ngazi shughuli. Hiyo design mbona tembea na mke na nayo kazi. Hapo ndio pia unajipata na hiyo kazi polepole. Unajipata tu na hiyo kazi polepole na unashika. Lakini mimi nikipata mtu mwenye analipa hiyo course naenda tu bado rada nza. Bora tu wenyewe nijue hiyo kazi ni kwa tunayo kwa akili. Inaweza nisaidia mahali. So nikuulize sasa uko na wife? Sina wife. Una mtoi, si ndio?
so ni rahisi, si ndio? So mimi the only thing bro, mimi kama sasa uko na miaka 23 years. 23, si ndio? 23 years still young, na the good thing ni usha wewe ni one of the luckiest people nimebonga naye kwa hii channel, na wewe ni one of the luckiest people na kwa nimebonga naye kwa hii channel mwenye mazo umefanya hizi shughuli na hujai pigwa hata hujai hakuna kitu chake kupata kwa hii nini sijawahi. Wase wengi wanakaga hapo tunapigania ushuru na kuaga manzi ni god tu, yani ni kidogo tu. Ala eh, inakuwa tu ni badi tunapaga tu kiasi tu ndio unaipa tu kidogo. Ulikuwa dead, lakini sijui vile Mungu anakutoa hapo. Yes, sema Mungu anajua watu wake, unaona. So nashukuru imani. So niko tu glad like saizi umeamua. Utaki story mingi na wewe unaweza taka tu msemo mwenye anaweza kufundisha kazi. Naweza confirm. Uko na skills, ndio? Mimi nimekushukuru sana bro. Na endelea tu kushikilia hapo hivyo. Ni nini unaweza ambia madha na mbuyu wakikucheki sahi? Sahi. Eh. Corona, wanga na hadi sijui naweza waambia nini. Angalia tu hii kamera ongeleshe. Juu unaweza ona hii video. Juu labda tu niwashukuru tu wenyewe tu kwa vile wenyewe wamekazana mimi wale. Ingekuwa tu mtu yeyote wa kawaida, angenielewa vile vile wale nielewa. Unaona? Oya. Chairman, kidogo tu. Hatutaki onekani kwa video. Eh. Tuende, unasema? Hao naweza tu washukuru tu juu wenyewe. Hadi sijui naweza waambia nini. Juu wenyewe venye walinielewa venye nilikuwa, unaona? Na vile niko saa hii. Tofauti hadi hawa wanajua. Hadi mimi naweza tu washukuru juu wenyewe kwa zile mimi wenyewe nilikuwa kana ni kama mkoro ananiambia atenda shule, yani mimi naona ni kama naenda kumsomea, unaona? Lakini kwa saa hii nimekuja hapa hivi nje niko na yeye niku nikungori huku nje si kurahisi. Unajua chuo unaweza huku nje ni kurahisi. Lakini ukishatoka yenyewe nikungori. Mimi mkoro na mzani za tu washukuru tu kwa ile tu advice walinipea hivyo tu. Na ule nini inaitwaje? Kuna boy saa hii ako kwa the same place wao walikuwa. Mzazi kimongelesha hivi anaona anasomea mzazi, anaona ngore mzazi. Kijana kaa huyo, nataka uangalie tu kamera tena pia umwambie because wewe pia umekuwa hapo, si ndio? Kijana kaa unaweza kupatia advice gani? Eh boy kaa njoo naweza muonesha tu wenyewe. Asikize paro man. Kusikiza tu kitu paro anakwambia ni muhimu juu bado wazazi ndio wako na baraka zako mzee. Na hizi kukuangusha. Naweza muonesha tu wenyewe, asikize tu mokoro na mzae. Juu wenyewe hakuna mtu anaweza ku understand kama watu wawili. Unaona? Na unaacha tu mambo mingi. Unaweka tu God mbele jo vitu zitakuwa tu fine. Nitafunguka tu. Maisha yako nikuulize like swali tu ya mwisho, si ndio? Ni nini unataka like ambition yako inakuwa gani nini yenye unajua uki accomplish hii, si ndio? Nikifanya tu hivi nitajua nitakuwa nimetoboa kwa life yangu. Ambition yangu. Eh. Yeah. Mimi ana sisi jibongea, ana niseme pande ya, mimi pande ama niseme aje, mimi mwenyewe kenye ni udai mzee. Niko na mtasizi wawili, unaona? Na mzee na mokoro wenyewe wako ni fine, design ni wadogo. Hadi mimi naweza furahia yenyewe nikiona, wanasikia fiti. Yaani hadi mimi kwa natamani yani bila naweza waona tu yani. Yaani vile naweza wasaidia, kaa tu bro, unaona? Vile tu naweza wasaidia. Hiyo tu nakitumia udai. Juu wote, ni mtu mwenye anaingia, ni ndio sisi yangu mwenye niseme ni mbigi. Na form 1 saa hii. Jo nikapata tu vile naweza msaidia, hata naweza piga hata paro booster pande ya fees. Unajua nikiwa na ganja yenyewe hadi lazima tu nimpige booster. Pande ya fees, wanaweza sikia tu fit. Mazee nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Ndio tumesumbua nikianza but umeshika mito ukanipiga story yako fiti. Na kitu moja, si umesema uko ready msee yote anaweza kufundisha kazi. Wewe umetaka tu msee mwenye kufundisha kazi, si ndio? Sawa. Hapa hivi kwa hii channel nitabonga na wasi. Hawa sasa watakusikiza. Watakupatia hiyo chance. Na ukipewa hiyo chance, grab it na fanya lote kwa power yako, ujifundishe kazi
upate hiyo pesa uweze kusaidia wazazi vile umesema, si ndio? Ndio. Eh.